klabu yetu ya wiki hii kuwe na spiritual director ni mimi. Spiritual director nitaeleza roho kule zitaenda. Tuombe. Tunakushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo mwanao. Tunaenda kuanza ibada hii na watumishi wako wako mbali nami, si waone wananiona. Naomba ukubali dua, natubu dhambi zangu, zile nimeona na macho, zile nimesikia, hata kunena, tusamehe na ututakase. Kubali ibada hii. Hakuna mwanadamu anaweza kujiokoa, hakuna hata moja. Ni wewe Yesu tu na Yesu katuokoa. Nimefunga makanwa na milango ya giza itakuwa na uwezo. Shuka ili uonekane. In Jesus' name, say amen.